aku. Ini barang gua, Bun. Ini barang gua, ini barang gua. Ini barang gua. Ini barang gua. Si barang gua. Baik gua punya bi. Ochonjo. Yes. Temu gua tuh si official. Halo, Mike Wako. Hello, Songo. Nisikia mtei kamu. Nisikia mtei kamu. Alitoa barakoa. Eh, mtei kamu alitoa barakoa. Si barakoa, ni mask. What? Barakoa. Barakoa, eh. Si barakoa. Ni barakoa. Ni mask. Chai. Ni barakoa, buwana. Ni barakoa. Ni barakoa. Ni mask. We, Osongo, huyo ni mtu mgani huyo? Huyo sio mtu, huyo ni hewa. Ni barakoa, ni mask. Barakoa. Ni barakoa, eh. Si barakoa, ni mask. Nisikia alitoa barakoa. Ni barakoa, buwana. Barakoa na Max ni kitu moja. Max, who did this to us? Confused generation.